Je, wajua kuwa mtafiti wa mwisho wa Uingereza Wilfred Thesiger, maarufu last British explorer in Kenya, alikuwa mkazi wa viungani vya mji wa Maralal Kaunti ya Samburu? Na je, unafahamu mchango wake na ni kipi kilichomshinikiza kuondoka nchini? Kwenye mwingi wa kaunti juma hili, mwanahabari wetu Bonifas Barasa amechakura vitabu vya historia hiyo na kuibuka na simulizi ifuatayo. Kwa umbali utaona mlima unaokupa taswira nadhifu ya mazingira ya kuvutia. Japo unapopiga hatua na kuukua mlima huo, nakaribishwa na jumba hili. Linaonekana kudumu hapa kwa zaidi ya miongo mitatu. Wengi wasifahamu jumba hili lilitoa hifadhi kwa mtafiti wa mwisho wa Uingereza kuzuru nchini, Wilfred Thesiger. Mimi ndo bibi wa foster son wa Wilfred Thesiger. Na tumeishi na yeye kutoka hapa kutoka 1988 to 95. Na akaondoka akaenda England. Alikuwa mtu mzuri, alikuwa kama baba yetu tu. Tunaishi na yeye hapa. Jumba hili lilifanyiwa ukarabati kwani lilikuwa limeundwa kwa muundo wa aina yake, muundo wa kale. Na sasa limesalia kuwa makazi ya mkaza mwanawake na vizazi vilivyosalia. Tangu aende, alituachia hii nyumba. Ofisi haikuwa hivi, sisi ndio tulibadilisha kakuwa hivi. Ilikuwa imejengwa muundo ya cottage tu kama ile manyumba ya wazungu tu. Wilfred Thesiger alitagusana vipi na jamaa waliokuwa karibu naye alipopiga kambi hapa? Kiamka, anakunywa tu breakfast yake kama porridge na kahawa. Alafu anakuja kuchukuliwa, kuna kalandrova ilikuanga ya marehemu Kiberiti. Tulikuwa inakuja inampeleka town. Akona ofisi yake huko, ofisi ya bola. Sasa baadaye jioni anarudi. Nakaa na tupigia ma story kidogo, tunapiga story kidogo hapo jikoni, basi kila mtu anaenda analala. Japo ni marehemu, anasalia kuenziwa hapa kutokana na mchango wake kwa jamii ya hapa. Wilfred Thesiger amenisaidia kunisomesha from grade 7 mpaka form 4 na watoto wengi ya Samburu. Tunashukuru kwenye alisomesha watoto wote wa Samburu. Huyu mzee alikuwa mzee mzuri sana, alikuwa mkarimu na sana sana alisaidia jamii, especially around hapa wote, especially vijana wenye wakuwa na capacity ya kupasha tohara ama kutahiri. Aliwatahiri free of charge. Alikuwa na camp pale, vijana wanakuja wanatahiri, wanapewa dawa, wanalishwa mpaka siku ile wanapona. Na ni kipi kilichosababisha mzee Wilfred kuondoka nchini? Wilfred Thesiger alitoka hapa kwa sababu bwana yangu sasa alikuwa foster son wake aliaga. Sasa akaona hakuna tena maana yake ya kukaa hapa Maralal. Ndio akaenda. Kutoka 95 akaondoka akaenda. Alikuwa anasikia vibaya sana, yani hata alikuwa na huzuni sana. Ndio akaamua akaenda. Ningependa kwa serikali iwekwe kama kitu kama kumbukumbu ya kukumbuka yeye mazuri yote aliyotufanyia hapa. Picha hizi za Wilfred Thesiger ni miongoni mwa kumbukumbu walizosalia nazo wakazi wa hapa kumhusu mtafiti huyo wa mwisho wa Uingereza. Jina lake linapotajwa hapa linachakura mabuku ya historia na kuibua kumbukizi ya mchango wake, mchango aliotekeleza katika jamii katika uhai wake pindi tu alipokita kambi hapa na kutangamana na wenyeji, mchango ambao wenyeji wanaukosa hadi leo. Bonfas Barasa, Runinga Citizen, Ndonyo Lelendu, Gatuzi, La Samburu.